Wakati dirisha la usajili duniani kote tayari limeshafungwa na baadhi ya ligi zimeshaanza, ambapo wiki hii michezo mingi ya ligi mbalimbali imeanza, kuna wachezaji ambao wapo huru na kanuni zinawaruhusu kucheza pale ambapo watapata timu. Sasa kuna baadhi ya nyota barani Ulaya ambao wapo huru na pengine wanafaa sana kuzitumikia baadhi ya vilabu ambavyo vitawahitaji, kwa sababu kwenye michezo ya kwanza wapo makocha ambao wameshaona baadhi ya mistake ama baadhi ya mapengo kwenye timu zao. Sasa nataka nikutajie wachezaji watano ambao wako free, endapo watapata timu muda wowote wanaweza kusajiliwa kutokana na kanuni za FIFA. Na kati ya nyota hawa ambao wako huru yupo Mfaransa Adrien Rabiot mwenye umri wa miaka 29. Na wakati kocha wa Liverpool Arne Slot anakabidhiwa mikoba pale Anfield, Arne Slot alisema Adrien Rabiot huenda akawa ni chaguo lake la kwanza, lakini baada ya tathmini fupi wakaona ni mchezaji ambaye anakumbwa na majeraha ya mara kwa mara, hivyo kama watamsajili huenda akawagharimu majogoo wa pale Anfield, na baadaye wakaamua kuachana naye. Wa pili ni Mario Hermoso ambaye alisaidia Atletico Madrid kutwaa taji la ligi kuu nchini Hispania, yani La Liga, mwaka 2021. Lakini baada ya kumaliza mkataba wake na Roji Blancos yupo huru kwa kipindi kirefu hivi sasa. Alihusishwa sana kujiunga na Manchester United, mashetani wekundu hawa, lakini usajili wa Mfaransa Yoro pamoja na Matthijs de Ligt ulitibua dili hilo. Watatu ni Bishop wa Kiholanzi Memphis Depay ambaye naye yupo huru baada ya kumalizana na Atletico Madrid. Na kilichomfanya ashindwane na kocha Diego Simeone ni falsafa yake ya uchezaji ambayo haimvutii kabisa kocha huyu kutoka nchini Argentina. Mchezaji wa nne ni chuma kweli kweli kutoka hapa leo nchini Ujerumani, Mats Hummels. Na beki huyu kitasa alimalizana na klabu ya Borussia Dortmund baada ya kupoteza mchezo wa finali wa UEFA Champions League mbele ya Real Madrid. Na watano ni nyota aliyetabiriwa makubwa sana akiwa chini ya kocha Louis van Gaal ndani ya kikosi cha Manchester United. Si mwingine ni Mfaransa Antonio Martial, ambaye baada ya misimu 9 ndani ya Old Trafford kisha kutolewa kwa mkopo kwenda Sevilla, bado pia kumshawishi kocha mpya wa United Erik ten Hag. Na Mfaransa huyu yupo huru kujiunga na timu yoyote kwa sasa. Kati ya wachezaji watano, niambie nani amekuvutia zaidi na unaona kabisa bado ana nafasi ya kuendelea kucheza, na kama atapata nafasi kwenye klabu fulani basi ataweza kuonyesha kiwango chake ambacho alistahili.